Yesu asifiwe. Muda wetu umefika kwa ibada yetu. Na tutasimama tuombe Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Yesu Kristo. Tunaliinua jina lako na kusema asante na shukrani. Kwa makuu umetutendea wiki mzima. Na pia tukafika kwenye usiku wa leo kuchelewa neema yako kuna kwamba pambazuko limeonekana kwetu tuko wazima ngawache madhaifu ya mwili mmoja wetu ambao shetani alitaka tukanyagia kuleta homa kali kikohozi lakini umetuonekania mfalme na kuwa chini ya taa ya nyumba hii. Kwa hiyo tukushukuru, tunakuhimidi kwa makuu na maajabu yako. Na kwa hiyo kama wanadamu, mara kwa mara tunakosea, kupenda na kutokupenda, kwa mawazo, kutizama kwetu, kusikia kwetu, kufikiri yale ambayo hawezi kukusaidia katika kazi yako. Mungu wetu tusamehe, tuoshe kwa damu yako Baba. Wana na binti zako wameshakuwa hapa, wale wangali njiani kufika, tutazamie sote chini ya damu yako Yesu Kristo. Tunapoanza ibada yetu tuianze salama kama vile Alfa na Omega tutuonekania mahali kote, tutakapobariki wengine usitupitie kote dogo. Asante sababu utakuwa nasi mwanzo na mwisho. Tunaomba hivyo kwa jina tukufu la Yesu Kristo. Basi ndio Mungu wetu Hallelujah.
Thank you.
Amen.
mnampenda sana maki mnaanza kumabuda hapa. Sio kurandre kite mujina yake. Frère Abraham dit ceci, nous avons vu son étoile et nous sommes venus pour l'adorer. Asime tuliona nyota yake na tumekuja kwa ajili ya kuweza kumuabudu. Prêché le 16 décembre 1963 à Tucson, Arizona. Frère Abraham dit ceci, Dieu peut répondre à vos prières par un songe. Ainsi, parmi les hommes, personne ne peut attendre la voix audible de Dieu si ce n'est le prophète. C'est le Amen. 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 C'est Mungu anaweza kujibu kupitia nini? Sana. Mungu anaweza kujibu kupitia nini masonje, mandoto. Ndoto. Amen. Amina. Me hakuna bali kwa watu wote na wewe Mungu anaweza kujibu kupitia ndio? Me kuvua audible personne. Isipokuwa ni nabii pekee. Amen. Amen. Sasa ukishakwambia leo kama ulisikia voa audible ya Mungu, maana yake na wewe nabii. Sasa kwa sababu kwa sababu mimi sikuna nabii niko na sasa uko nani unamsema usikie kwa Biblia hapo. Ah. Mungu aturehemu sana. Amen amen. Il continue de dire ceci. Il dit voyez-vous? Joseph n'était pas un prophète. Amen. Amen. Sasa Joseph hakuwa nini? Prophète. Hapo kuna sema Joseph bwanake ya nani ya Maria. Ainsi, Dieu ne pouvait pas lui parler de cette manière là. Amen. Asa Mungu hangeweza kuzungumza na Joseph kwa hiyo namna. Namna gani ya kwao dibe? Ndio kwa maana Mungu wakati alikuwa kumzungumzia Joseph alikuwa naye katika nini ndo? Akamwambia Joseph uko na lote uko na lala busingizi. Usiogope kumchukua Maria hadi bibia. Ile mimba iko nayo ni mimba ambayo ni pia kwa Roho Mtakatifu usio. Hakumwambia kwa sauti hivi asemu chana Joseph. Alimlaza kwa. Tu alikuwa ni mtu akokuwa nabii. Mimi nabii. Alikuwa tu yuko sehemu pale nasikia sauti ya Mungu inasema ndio kazi ya nabii. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen. Il est dit ceci. Et ainsi, il a laissé s'endormir et lui a envoyé l'ange du Seigneur dans un songe. Amen. Asa na hivyo Mungu akamwacha Yosefu aweze kulala na akamtumia malaika wa Bwana katika nini? Ndoto. Hapana voix audible. Il est dit ceci. Maintenant, alors Dieu envoya son ange et lui révéla cela. À ce sens, Mungu akatumana malaika wake na kamfunulia hayo. Sa révélation du songe, ufunuo wa ndoto, vit à Joseph, kamjia Joseph, et savait qu'il n'y avait aucun mystère dedans. Na kajua ya kwamba hamuna siri yoyote humo ndani. Ndio kwa maana nazoea kusema Mungu akishakuzungumza kupitia ndoto, itakuwa ni ndoto yenye nini wazi. Ayombi mtu yote ya kutafsiria nayo tena. Yu shomba mtu ya kutafsiria, tuomba tumtafute nabii wa kutafsiri. Sasa na nabii sha tafsiri vyo? Yote. Amen. Amina. Il est dit, l'ange vit vers lui dans un songe et vit un ange dans son songe. Amen. Malaika kamujia Yosefu katika nini ndoto na Joseph akamuona malaika katika nini? Ndoto. Maintenant, un prophète ou un voyant ne va pas dormir. Mm-hmm. Il voit l'ange se tenir ici. Mm-hmm. L'autre homme lui va dormir et voit l'ange. Amen. Amina. C'est quoi ça? Nabi, muonaji, hawezi kula. Halali. Yanaonaka tu malaika na shimama pale anaanza kuzungumza na. Mimi mtu wa kawaida anapasha kulala kwanza. Amzungumzie kupitia nini? Sasa ni mafundisho yenyewe kuna zaga leo kusema sasa hivi twasi so moya tu ya kushotea ni kwa ndugu fulani ambaye alisikia kwa audible mudirne 60 kelke Mungu alizunguzia kaenda kuchukua makanda zote kwa Amerika alisikia kwa audible ulitosha wapo fizi yetu tatizo ni nini nitakusoma nini mimi na biashara leta muangaze ya yote. Amen. Anasema mtu wa kawaida Mungu aweze kumzunguzia kupitia nini for audible mimi kujana na shetani anasema mimi nisikie kwa audible. Njoba nenda kukusanyisha nini makanda zote. Unapaswa kushotea. Kushotea kwa? Unapaswa kushotea ni kwa nabii. Kwa nabii pekee. Kete kubelize. Amen, amen. Kama Mungu kwa kiroho mwisho ile kuna tuko tunaenda. Nzuri sana. Prepare me dit ceci. L'ange lui dit, maintenant Joseph, il n'y a pas d'énigme. Il n'y a personne qui peut interpréter cela pour toi. Malaika akamwambia Yusuf, sasa hakuna vitu vya kuwazia wazia, hakuna mtu anaweza kutafsiria hiyo. Ainsi,
Je vais te dire ce qu'il est. Kwa hivyo nitakwambia ambayo kiko. Je vais le rendre réel pour toi. Nitakuonesha, nitakutimizia wangu kuonesha nacho wazi wazi. Akiombi nini tafsiri? Tafsiri. Personne qui vient, personne qui peut le rendre réel pour toi. Hakuna mtu ambaye anaweza kuonesha nayo wazi wazi kwako. Maintenant ne crains pas de prendre Marie ta femme car qu'elle a connu elle vient du Saint-Esprit. Amen. Amen. Ça, c'est aussi un peu comme tu vois Marie Anani, du diaco. Alors, quand on a dit ma fiancée, le pas de quoi on a insisté, fiancée, ici, il y a une Maria. Maria, je suis venu à fiancée, on a venu à Nini. Doua. Mais il faut pas pour le faire. Eh, il faut venir à Nini, Doua, vous voulez venir à Nini? Sasa tunaenda katika somo yetu fupi ambayo inaitwa la grâce pour l'épouse. Neema kwa ajili ya bibi bibi harusi. Okay, na mimi nisome pale katika Luc chapitre 13 verset 6. La Bible dit ceci. Et il a dit aussi cette parabole à un homme avait un figuier planté dans sa vigne. Et il vit pour y chercher du fruit et il ne trouvait point. Alors, il dit au vigneron, voilà 3 ans et je viens chercher du fruit à cette figuier et je n'y trouve point. Coupez-les! Pourquoi coupez-les-t-il là? Et pourquoi occupez-la-t-il la terre inutilement? Et le vigneron lui répondit, Seigneur, laisse encore cette année. Je creuserai tout autour et j'y mettrai du fumet. Peut-être à l'avenir donneras-tu du fruit. Sinon, tu les couperas. Amen. Amen. Alléluia. Amen. On va lui parler de ça. Amen. On n'a pas chaque fois quand tu vas curer. Dieu. Il m'a dit, il est quoi ni mon frère m'a envoyé sous à les sacs à couleta. La qui la mère de nos yeux, c'est ma femme, m'a dit si il m'a dit à Kawaïda, ni parabole, ni mon frère. Amen. Sasa ile mfano na Biblia kama unaona tutafsiria nayo sasa kutuonesha ile alikuwa anatafuta kumaanisha nini pale Yesu. Ndio kwa tumesema kama nini neema ya bibi ya harusi la grâce pour l'épouse. Neema ya bibi ya harusi ilikuwa revendiquée, la grâce pour l'épouse a été revendiquée par les gardiens. Par les sentinelles. Pale Yesu alikuwa anasema baika baikate. Sasa huyo wenyewe alikuwa anachunga mule katika nini ile bustani akasema hapana ye Bwana. Il faut tout s'y gâter. Ça dit moi, il est une voix qui est viva. Il peut être un amour qui est. Moi, je suis un bolet, ni arrosé, ni palindier. Mais les autres, quoi que tu t'appuies, mon Antalis a été chez Matunda. Et moi, non, il gâte. Ça dit quoi, ni ma pomme, mes allées, aux aînés, comme ma bâtie, je te laisse avec les quatre amis. Mais tu viens écrire de l'eau, comme ma bâtie, ma fête, les aînés, il y a eu des produits. Attends, vous les aînés, j'ai dit, il y a eu des produits. Mais si yo muti wa kama vile. Wakati Yesu alikuwa anasema hapa alikuwa anajirefere na muti sisi wanadamu. Ni sisi. Yo alikuwa anajirefere na tunapaswa kuproduire matunda. Ndio. Fere tutafutaka kukatwa kutoka mu presence ya Mungu. Un vigneron gardien ambaye ni sentinelle, le Saint-Esprit. Akaenda ku intercéder juu yetu. Ndio. Roho Mtakatifu. Yo ndio nisa kututia kabla msingi ya dunia kuwepo katika kitabu cha usema kwa mwana kondo. Akasema hata hapa baba Bwana usibatupe Bwana, usibakate. Sasa mwa baliza kuchungwa nini vipa? Mbaya. Ipatie mwaka mmoja, hapana miaka mbili. Mwaka mmoja nipalilie. Nitie fertilizer angre. Nimwangie kumai nione kama haitatosha nini matunda. Amen. Amina.
Je tuko pamoja? Ndio. Mwaka moya inaanza sasa. Unaona pale Litere anachomokea. Mm. Unaona Litere anakuja na ujumbe ya nini ya patience? Mm. Ile mtu haikutosha nini matu? Hakuna matu. Je, alivyofanya fani hapa? Hapa. Hakuna. Ndio tunda kule na yetu tunazungumzia sasa. Kusudiwa kwa presence ya Mungu, Mungu akukubali tena. Before uko ni mtu wenyewe uliweza kutosha nini tu? Uko ule mtu wenyewe unaenda unyakuo. Me hapo mahii mwaka ya kwanza hapa tunaona nini? Patience. Tunaona mbona nani ujumbe ni tena kuna nini alivyomba ilifanyika? Ilifanyika. Tunaenda tena mwaka wa pili. Kuna mbona Wesley na Pieter Utawa, hakuna nini alivyomba ilifanyika? Tunaenda mwaka wa ngapi wa tatu? Tuna amour fraternel, tuna pa pentecôtiste, ma don du Saint-Esprit. Mungu akwa kina beba don. Mungu anakuwa na beba don nini? Saint-Esprit, ni tunda yenyewe, hapana matunda za roho, me tunda yenyewe. Tuna pa pentecôtiste bana pia na misisumuko, me hapakuwa nini ale? Me wakati tunaona l'homme à la 4e génération. Donc Branham anapia na ujumbe ya kutosha katika madhehebu. Amen. Bali tunakuwa deja à mesure ya kuproduire nini tu? Amen. Amen. Je tuko pamoja. Yeah. Mungu aturehemu sana. Amen. Frère Branham anasema hivi. Anasema hii wakati yote alivyomba yenye fanyikaka. Ndio. Juu ya nini Saint Esprit kwanza haina hapo na bantu, bali kwa ndio na matunda ya Saint Esprit. Mm. Le fruit du Saint Esprit et le Saint Esprit c'est deux choses différentes. Amen. Amen. Watu wako na matunda ya Roho Mtakatifu, mimi hapana nini Roho? Bako na matunda ya Roho Mtakatifu mimi nafanya tena les attributs du péché. Mm. Litere kuna ubini bantu mimi kuna pipe yake, kuna vuta sigareti. Mm. Iko na ubini bantu mimi kulanda na ndio kulanda. Kuiba na ndio kuiba, buzizi na ndio kuibuzini. Mimi ni banani wa Katoliki. Wa Katoliki mwache sibu tu tukuye tu tukuiba mingi. Unyakuwa ni fanyika pale. Mm. Iliomba nini tunda yenyewe yenyewe ya original. Amen. Iliomba ujumbe wa kuturudisha nini muedeni ya 100%. Amen. Hapana nonat virgile. Mm. 9% wala 80%. Amen. Amen. Bena tukona nini mtu sasa la 4e génération. Na ujumbe wa kutuambia mtoke mtoke miongoni ya hao ili msiweze kupigwa na mapigo ya. Mm. Ndio pale tunamuona ndugu Branham. Anatokea sasa na ujumbe wa kutupatia nini Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Je vous bénisse. Amen. Leso kula kena mzoea kusema ya kwamba mtu yoyote unyasi kuamini ujumbe ya wakati wake. Mm. Hakuna Roho Mtakatifu. Mtu yoyote mwenye un prédicateur, un pasteur ou ministre yoyote mwenye hawezi kumunuku nabii. Mm. Katika ile kazi yake, ile shamba yake, ile miti zake mule, hamuna tu. Hamuna nini unyaku? Ndio nani afredi? Amen. Amen. Je tuko pamoja? Amen. Mnakumbuka songe ndoto ya dada Shefet. Wakati moya aliwezaka kulota akaona Sasa mimi naona mtu mwenye yuko kule juu katika kimulima yuko na mwanga nini maji? Mm. Maji chini. Mm. Ndugu Brana hapo kaanza kuinterpret kusema kama ile maji ilikuwa ni nini ni roho? Ilikuwa ni roho mtakatifu kuna maandika chini kutoka wapi huku juu hapana huku juu nje ilikuwa natoka huku juu ule ndugu ule dada ule kuona mzuri akona sasa ni wewe Branham ndio niliona huko kule juu uko na mwanga maji huku chini ile maji ndugu Branham akasema ni Saint Esprit iko natoka huku na mwanga huku baki hapa wote huku chini walikuwa ndio na matunda ya Saint Esprit ndio kwa maana hapa kuongea mambo ya unyakuo hapa wote hakuna mtu anaweza kuhubiri mambo ya unyakuo. Unyanzo kupili mambo unakuwa ni ndugu Branham. Amen. Juu ya nini nje kuna mimina sasa Saint Esprit katika nini? Kanisa yote. Mm. Meaba boku huku walikuwa na nini na matunda ya Saint Esprit. Le fruit du Saint Esprit. Mm. Unaweza kuwa na tunda ya Saint Esprit miongoni na commentary ma act du Saint Esprit. Les attributs du Saint Esprit. Amen. Amen. Yuko maana wakati watu wako angali bakatulika, baporu, wako angali bana iba, banadanganya, banazini, bile vyote vile walikuwa wanafanya. Ile yote ni matunda ya nini? Ya ni matunda ya zambi friend. Ni matunda ya nini ya? Ya zambi. Mimi watu wa mzuri wanafanya vitu vya mzuri, wanapenda, wanasaidia, wanafanya vitu. Ile ni matunda ya nini? Ya roho. Mm. Si ndio vile? Yeah. Mimi bado wayakuwa na nini na Saint Esprit yenyewe. Mm. Bali za kusema kwa lugha, banacheza kwa lugha. Ni matunda ya nini? Ya roho.
Ndio pale tuliona mtu wa 4th generation yuko yule sasa ya kisima. Ndio na mwanga nini? Maji. Na ile maji nini? Saint Esprit. Amen. Amen. Ndio kwa maana biko ndugu mmoja anaweza kuimba kusema wakati Mungu alipenda kizazi kianaulikia. Aliweza kufanya nini? Alitumana Branham. Asikuwa yoyote unyataamini kwa ujumbe ambao ndugu Branham alihubiri. Asitapotea. Amen. Amen. Lakini sisi kuamini ujumbe ya ndugu Branham. Amen. Na ujumbe ya ndugu Branham sio yake, ni ujumbe ya Mungu katika kinywa cha nani kia? Cha nabii. Amen. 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 Saint Esprit ana intercede na kutetea sisi. Utafuta kutoka katika presence ya Mungu. Anasema hapana Bwana, tupatie tena hii mwaka moja. Mwene mwaka mwe muna kwa maeta penye naanza kufata sasa. Luther, Wesley, mbaka nini? Kutisazi kila Pentecostis. Me, hakuna nini unya? Unya. Hakuna tunda kwa ile mungu? Kwa ile mungu. Kete kubendise? Amen, amen. Tuongeze tena, tusome pale Jean. Jean 15, verset 3. Ekute ce que la Bible dit. Sikia tafsiri ya ile mungu. Sema seminyo, ni sibi kwa naleta tafsiri ya mungu. Kama ni watu wapa. Ata nani? Ndugu Bartime. Wakati waliza kumuombea pale, wakamuliza Bartimeo uko naona nini? Kasi mimi naona watu wako natembea tembea kama vile nini ni? Kama miti. Kama miti. Hii muti ya kutosha tunda hapa sio muti ya pome wala makasia wala geriveria. Ni sisi frere. Amen. Kama kutosha tunda wanaka? Wanaka. Tupa mmoto. Kete kubenise. Amen. Jean 15 verset 3. Yohana mtakatifu. 15. 15 mstari wa 3. Ndio. Nasoma mtina na Kristo. Amen. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililo waambia. Ndio. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzama peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Amen. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Amen. Amen. Est-ce que quelqu'un peut dire amen à cela? Amen. Yesu pekee anasema ya kwamba yeye ndio nini? Ni mutu sebebu la sepe. Sisi nini man? Ni matawi ambayo tunapaswa kutosha nini? Matunda. Matunda. Maka sio tunapaswa kuproduire matunda. Ndio. Sasa ule mutu ule wenyewe tuko nazungumzia pale sio miti ya makasia wala mapombo wala manani. Mapera, pana sio pera. Ni sisi frère. Amen. Gardien. Mulinzi, sentinelle, tu allez avoir intercédé juu yetu. Ndio. Ni tete cela ungeweza kukata. Juu ya nini mulinzi anaweza kujua kwamba hii shamba, hii muti hii haikuwa bien soigné kabisa. Hapo ulikuwa ndio usikia injili ya 100%. Ulikuwa unasikia ya portion kidogo kidogo. Unipatie tena muda, please muda. Mambo ya Mungu yote naomba nini mu? Muda. Naomba nini patience. Unipatie muda nene nisonye ule muti. Ndio. Mulizi kuna intercede tu ye. Muti banaanza kuuswanye. Tuna mwaka wa kwanza tulishaona ilikuwa ni nini Luther anatokea Wesley mpaka nini Pentecostist. Mimi hapa kukua nini tunda yoyo? Yoyote. Amen. Amina. Mbona Bwana Yesu kunazungumzia kama huyu mtu huyu sio hii miti ya kawaida. Ni mimi na wewe. Ndio tunapaswa kuproduce ile tunda ambayo tukue wale watu wenye Yesu ataweza kuweka katika gala yake siku hii moja. Amen. Amina. Kete vubenisi. Amen. Ndio tumuulize ndugu Branham na yeye. Akasema, "Bwana unatusomea tu Biblia." Ndugu Branham anasema nini kuhusiana na ile mambo? Tusome hapa katika l'état de l'union. L'état de l'union est son signe. C'est wakati na alama ya nini ya muungano. Prêchez le 1863, le 18,
août, Frère Branham nous dit ceci, au paragraphe 5. Nous voyons les nations, nous voyons les nations s'unissent, nous voyons le monde s'unir, nous voyons l'Église s'unir. Est-ce que nous avons ma taïfa inaungana, nous avons la dunia inaungana, nous avons la kanisa inaungana. Nous voyons l'épouse s'unir, nous avons la Bible russe inaungana. Mais qu'on a pu s'en dire face moyen. S'unir avec la parole. Est-ce que nous avons la pamoja na nini na ne? Donc la Bible russe qu'on a inaungana nini na nae. Il dit pourquoi? Quoi nini? La parole de Dieu. Quoi nini neno ya Mungu? Et comme la parole, c'est quoi? Il faut comme avait le neno trois points. Comme l'épouse, comme avait le Bibi Arusi, qui est la parole? Comme avait le Bibi Arusi, ambayo ni neno, et l'époux. Comme l'époux qui est la parole, comme avait le Bwana Arusi, ambayo ni neno, et l'épouse, na Bibi Arusi, qui écoute la parole, ambayo wanasikia neno, il se rassemble dans une union. Amen. Comme avait le Bwana Arusi, ambayo ni neno, na Bibi Arusi, wanakusanyika wakisikiliza nini neno. Banakusanyika katika nini? Muungano. Ils s'unissent comme dans un mariage. C'est wanaungana kama vile nini mundoa. Voyez, c'est munaona. Ils se préparent pour un mariage. Wanajiandaa kwa ajili ya nini ya karam? Ya karam. Ils deviennent un. Banakuwa kitu hiki? Kimoja. Amen. Amen. Hapana Biblia wanakuwa kitu? Kimoja. Na pale mtu akisoma katika Biblia anasema kama yule muti bwana ndio nani? Ndio muti, si ndio vile? Na sisi ni matawi. Maana sisi tuko kwa ile nini kwa ile muti. Na ile muti yenyewe sisi na shimba mpaka hivi kutosha tunde sipokuwa ile matawi yenyewe pembeni unatoshea katunde. Ndio. Amen. Amina. Je, tuko pamoja? Amen. Yenyewe inakuja kutosha nini matawi inapaswa kuwa ni nini ile? Ile matawi inapaswa kutosha nini tunda? Yenyewe iko kwa ile muti. Maana ni kitu hiki? Kimoja. Hapana vitu viwili. Amen. Amina. Inakuwa ni kitu kimoja, msizile ile kitu. Ni kitu kimoja. Sikia nabii. Il dit ceci. Et il devient un. La parole devient vous et vous. Amen. Amen. C'est wanakuwa kitu kimoja, neno inakuja nini na na nini mnakuwa nini? Neno. Amen. Amina. Neno inakuja sisi na neno maana la parole inakuja sisi. Na sisi tunakuwa nini? Neno. Amen. Amen. Ndio kwa maana ndugu Branham alienda mbali akasema siku moja, aseme ile ecriture ya Matthieu nasema ya kwamba siku za mwisho patakuja manabii wa bongo wenyewe wataweza kudanganya banani bateule kama vingewezekana. Mimi ndugu Branham anasema dans les jours du temps de la fin kwa kale wakati wa mwisho kusema bibi harusi wa Kristo hataweza kudanganyika juu ya nini yeye ndio neno. Yeye ndio maneno ya kile kitabu. Wakati gani mko nakuwa maneno ile kitabu ni wakati yeye anakuwa neno na neno nakuya sisi. Tunakuwa kitu hiki. Tunakuwa tayari kwa kuproduce nini? Tunda. Tunakuwa wale watu wenyewe wapata nini? Katwa. Tunakuwa watu wenyewe wako naenda mlini mu? Mwenyewe. Munyakuo. Amen. Amen. Je Dieu bénisse. Amen, amen. Écoutez. Le Banam dit ceci. Ils deviennent un. Et la parole devient vous, et vous, vous devenez la parole. Amen. Amen. Jésus a dit, à ce jour-là, trois points. À ce Yesu akasema, siku hiyo. Parce qu'il dit, bitu biamufiti. Biamufiti. À ce siku hiyo. À ce jour-là, musikia ni frère Branham sasa atakasema, à ce jour-là, ilikuwa ni siku gani. Ndio kwa tumsema kama huyu mtu ala 4e generation. Ndio yeye iko na accomplir vitu vyote vyenye vikuweza kufanyika. Ndio. À ce jour-là, il connaîtra banani. Amen. Écoutez à ce jour-là, c'est à dire comment? Il a dit à ce Jésus a dit à ce jour-là. Vous savez quoi? Asema Yesu akasema siku hiyo. Mnajua nini? Tout ce que le Père est, je le suis. Amen. C'est qu'il a un baba iko, iko, mime. Amen. Et tout que je suis, vous l'êtes. Amen. La vie d'un baba mime iko, je vous l'ai dit, mou, mouko. Et tout ce que vous êtes, je le suis. Amen. La vie d'un baba mime iko, je vous l'ai dit, mou, mou. Ma que si si la vie d'un baba mime iko, si vous gagnez à ce jour, Amen. Amen. Kuzi nukona mtu onyoko na produire tunda brele. Yeah. Nifuwa Kristo wakue ndani yako. Dio. Weye ukua Kristo. Yeah. Na Kristo wakue weye. Yeah.
Donc pour mutu produire nini? Donc ule mutu ndio kuna timiza ile écriture pale ya à ces jours là. Ya ile siku kwa mtu ndio kwenda kwa devement. Ndio unapaswa kumweka fuo kwa na Saint Esprit. Amen. Ndio unapona Saint Esprit ndio Kristo ndani yako. Wewe mwenyewe unakuwa Kristo. Amen. Amen. Ndio kwa maana tunazoea kusema kama Kristo ndio tunakuwa tunaomba. Haiko mle maungu wingi basi moyo yanekana kukiti kimoyo sisi ndio Kristo mko mnaniomba. Kristo baada ya kumaliza kazi yake ya ukombozi anaenda kumbingu akarudia mforme yake ya sente via kutimiza hii andiko ya séjour là que vous serez vous. Amen. Hii siku tuko tunadama nasema ile siku sio kama ni siku moja hivi wala ni siku gani wala ni leo Jumapili ambayo tunakusanyika. Tuko tunadama nasema c'est à dire aujourd'hui. Amen. Asi à ce jour là c'est à dire aujourd'hui manake nini? Leo. Sio leo ambapo tunakusanyika hivi. Ni leo siku ya ujumbe ya huyu Bwana Branham. Amen, amen. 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 Ni siku ya ujumbe ya ndugu Branham. Ndio. Amen. Amen. Mtu anakuja kitu hiki kimo kimoja pamoja na nani? Na Kristo. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen. Je tout pamoja. Kabisa. Écoutez les prophètes. Il a dit Jésus a dit à ce jour là trompé. Vous savez quoi? Tout ce que les peuples eux, je les suis. Amen. Et tout ce que je suis, vous l'êtes. Et tout ce que vous êtes, je les suis. Amen. À ce jour-là, vous connaîtrez que je suis dans les peurs et les peurs et à moi. À ce fois-ci, vous avez vu comme un condamné à Baba, la Baba est condamné. Yeah. Moi à vous et vous à moi. Mimi dani yenu, nani ni dani? Maintenant, on a quoi qui est tout? Moja. Après, on a vu tout de suite. Amen. Tunakuwa kitu hiki kimoja. Ili vous voyez à ce jour là, mnaona kwa siku hiyo lequel aujourd'hui. Amen. La Biblia inasema kwa siku hiyo mnajua ni siku gani aujourd'hui yani leo. Leo frère, hapana kesho. Sio leo kwa Jumapili tunakusanyika hapa. Ni leo siku ya ujumbe ya huyu kwa siku ya ujumbe ya ndugu Branham? Yeah. Siku ambayo walitumana mtu wa 4th generation. Abadilisha maanza kutia nini? Angre. Bana maanza kuwaroze mtu, asema mtu iko inapaswa kutosha nini tunda leo. Amen. Amen. Tunakuwa na ujumbe ya 100% ya kutoka katika nini mazee? Ujumbe ya kutuonesha kama kusudi tukuwa mtu hivyo naingia mahali kama tunaweza kuwa 100% pale na 99%. À ce jour-là, frère Branham a dit, c'est-à-dire aujourd'hui. Amen. Amen. Dieu te comprend, moi. C'est-à-dire, aujourd'hui, pas aujourd'hui le dimanche que nous nous rassemblons ici, mais aujourd'hui, message du 7e ange, que nous sommes devenus et avec Christ. Amen. Amen. Dieu te comprend, moi. Amen. Pourquoi pas tout le monde? Vu que tu es venu à tout le monde, tu es venu à tout le monde, tu es venu à tout le monde. Sio kusoma tu unabii hapana. Ni nini ufunuo? Ufunuo. C'est la révélation qui amène la différence. Amen. Et l'onction aussi. Amen. Amen. Je tuko pamoja. Yenye kunaleta utofauti na watu wenyewe wanakusanyika hii asubuhi. Baada ya kusoma nabo nabii, mimi habana nini ufunuo kwa kile? Kile. Mimi ufunuo jo kunaleta nini utofauti? Kama mlifuata kwa mwanzo kule si nabii kwa naspikia nasema nini? Na kile kenye baba iko, jo mimi kenye ni niko. Maki kile kenye bibi harusi kunyo kenye bwana harusi naye na anakuwa. Sasa bwana harusi mwenyewe hawezi kujikata yepe yepeke. Hapana. Hawezi kujumiza yepeke. Juu anakuwa kile kenye hii? Ndio. Hawezi kumwacha tena bamtupe wapi mumo? Hawezi kukatwa tena. Juu ashakuwa tayari kwa kuproduire nini? Matunda. Amen. Basha kwa rosele mtu ashaitilia Andre. Sio kile kwaona mkuswahili akuexplique bien. Profesa mabade tena bigie bien. Jumu kuswahili kusema kusone bi. Jumu franse na sikia pendo kusone kama. Asa munipatia tena nini? Mwaka hii moja niweze kutia nini? Tia fime jo nini fetereza angre. Niweze kupalilia ile muti. Nitilia nini ma? Ma fetereza ni ya rose. Kama itoshi punda wikate bwana. Jumu pali tunamona ndugu Brana manakuye. Na ujumbe frere kuna tutia fetereza. Natupatia onsio. Natupatia asiransi. Ya kusema kama situko ba bibi ya rusi. Mgeye. Amen. Amen. Personne ne le fasse.
Ndio kwenye panalala ile somo yetu ambayo inaitwa neema kwa ajili ya bibi harusi. Kwa nini si neema yetu ilikuwa karibu ifanyike ile saka kuombwa? Ndio tulikuwa watu wenye bana saulika, tulikuwa bila Mungu. Asema ataka kwa Bwana msibatupe. Hata kama biko bila Mungu, alikuwa kwa walio wake wakamkatana. Sasa hapo kwa rehema wakakuwa wanajua, bali za kuwaswanyia mbaya, wapate tena mwaka hii moya Bwana. Kete kupenisi. Amen. Mkoe watu wa kiroho sana. C'est Luc 13 verset 6 jusqu'à 9. Luca 13 mstari wa 6 inasoma pale tu. Yeah. Tunasoma mtina Yesu Kristo. Amen. Soma tu. Hivyo, usikilize kwa makini. Yuacha kwa Simoni Petro. Oh. C'est pas là. Luc 13 verset 6, il est dit. Luka 13 mstari wa 6. Ndio. Akanena mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katikati ya shamba lake la mizabibu. Ndio. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate. Amen. Aliambia nani? Ilaventi ovinyero. Wale wenyewe walikuwa wanachunga katika ile nini? Katika ile shamba. Linda shamba. Sikia. Kisha akasema, mbona hata nchi unaliharibu? Lakini mti kuna kula fasi ya bure tu, haifanyi kazi yoyote. Akajibu, akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie. Afanye nini? Apalilie. Upalilia frère. Sio kama imidia. Si mtu kwa watoto wa limaji tunajua. Kona njiwe nye mgu. Mungu shukuna experience mwa imango. Ndiyo. Iko kama vile parabole. Me iko na tuesplike spirituelema para vile kisi tulukoka bila nani mungu. Kisi tukua tunatupua kabisa. Me neema ya kuwa revantige. Neema ikaomwa tena. Barehemu kwa nalipate tena mwaka hii. Moja, ipalilie hii, itie nini fetereze. Kamba haitoshi punda, njoo ufanye nini? Badisi ya usomi, Fred. Ni upalilie, ni utilie samadi. Ndomboleo sasa. Yeah. Ah, sio Swahili. Samadi. Hapo wanasema fime. Angre fetereze. Nao kizaa matunda baadaye. Vema. La usipozaa ndipo ukate. Amen. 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 Huyu bwana huyu alikuwa ni mtu mzuri sana. Huyu santine, huyu mlinzi wa shamba hili alikuwa mtu mzuri sana. Ewe mulinzi twauliza Yesu atakuja lini asubuhi sana. Okay, mulinzi uko namuuliza. Sasa mulinzi anasema au kwa kwenye mulinzi anasema. Na mulinzi mwenyewe hamjui. Ndio shida. Mulinzi mwenyewe hamjui. Watu rembu sana. Akona tafta sema kama mulizi ndugu brother. Ati ya sema hiko. Mena hiko na kazi yake katika hii nini. Hii naema mbo ilio. Ilio mboa. Set grass ya itere mantike. Frère Branham aussi a son travail là-bas. Amen. Ukatalu, ukatalu, mesi tunamini hiyo. Amen. Juku pitia umi mtu ala 4e generation. Juku pali tunasa kusikia mambo ya nini ya unya. Ya unya kuhu. Tunasikia mambo ya injili ya 100%. Apani ya 90%. Hapana mkuye tu mkuye ba mingi, hata mvute, mfanye nini, haa. Frère Branham anakuja kwa makia zambi zote, 100%. Gana tupatia na sirasi ya kwenye mnini munya, munya kuhu.
Écoutez. Huyu mlinzi alijua kwamba kama hii shamba ilikuwa litunzwa nini vibaya. Akasema mnipatie tena hii mwaka moja. Ile mwaka moja tukaona nini? Litere anakuja na ujumbe ya nini ya sanctification. Malgré alikuwa anahubiri juu ya sanctification, yeye alikuwa anahubiri alikuwa na kipaipo kiatu. Kipipe. Alikuwa anahubiri alikuwa na sigareti kiatu. Pamoja na kile kisigareti asingeweza kukulia. Mimi ujumbe yake inaweza kupreparea watu, kuna watu wenyewe waliamini ujumbe yake bakaona ndio ile tuna ndio basi. Bali ni watu wa mzuri bali kumuzika na boyo katika nani Kristo. Ingawaje alikuwa anahubiri na kipai peke yake. Mimi leo ukiwa kutuhubiri na kile kipipe na tusha kuwa na ujumbe ya 100% huko nini? Bure huko ardhiere. Injili cha kuvuliwa iko naendelea. Amen. Amina. Tunamwona tena nani Wesley naye anatokea na ujumbe wa patience. Dio tuko na patience, tunavumilia. Si mpaka lini? Mpaka lini tuendelea kuvumilia? Tunaona ndugu Branham anakuja sio mjumbe wa kizazi kiangapi kia saba? Ndio vile Branham anasema. Kama mjumbe wa saba ni mjumbe ambao unaweza kutuma katika kizazi kingine kala kianaudikia. Alikuwa na ujumbe wa kizazi kianaudikia. Mimi wakati baada ya kufungule nini ujumbe wake sasa. Aliweza kukorije kwanza mambo ambayo ilikuwa katika nini kizazi kiala kianaudikia ambao ni kizazi kia Pentecoste. Anakorije, anaweka vitu kwa usawa. Watu wakaanza kusema nini kwa lugha, banaona mandoto ni bakabakilia pa ba. Sasa ule mjumbe anafungula sasa envelope yake. Ambayo ilikuwa ni nini kulipa wale watumishi wa saa 11 kwa kupatia nini Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio ile tunda ambayo tunazungumzia baada ya kuprodu ile sasa. Wenyewe kuna igabula ni ule mjumbe wa kizazi kiangapi? L'homme à la 4e génération. Amen. Amen. Mato tuko mu 4e génération. Ndio tunamwona ndugu Brana sasa anakuja kugabula nini sasa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ima fasi yote kule batu kwa lukona njua na nini na matunda ya Roho Mtakatifu. Me Roho Mtakatifu wabana na ya 100%. Hapa kukua na ya 100%. Njua kwa mana unyakuwa hangi fanyika kwa hini mafasi yo? Yeah. Unyakuwa kuna fanyika kwa nini kwa mjumbe wa kizazi kiangabi? Amen. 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 Tukuna kolom defe pamoja na nani na pau? Exodi ya tatu sasa tukuna kolom defe pamoja na nani na Brana? Na Brana. Baubiri bote baneza kupreshe leo. Me habana kolom defe juu ya kichwa. Tuko na mtu mmoja ambaye kuna kolom de feu mkichwa yake leo ni ndugu Branham. Na presence ya kolom de feu tunajua kwamba sisi wote ni presence ya Saint Esprit. Presence ya kolom de feu inakuja pale juu iweze kudunguza kuchoma vya mubaya vyote kusudi lete nini? Uvuvio lete onsio. Amen. Amen. Na ndugu Branham anasema kwamba ile kolom de feu leo haiko juu ya kichwa yake yeye pekee. Iko ndani ya watakatifu waamini ujumbe. Ndio kazi ya Exodus ngapi ya ya tatu inakuwa tofauti ya zile maagizo zote. Wakati kolomu de feu inakuwa ndani yetu iko tayari kwa kuchoma juu ni moto. Inachoma vile vya mubaya kusudi tuweze kuproduce matunda ya mzuri. Amen. Tuweze kuproduce Kristo. Ni nguvu ya kolomu de feu ndani yetu. Sisi pekee hatungeweza. Amen. Je, tuko pamoja? Amen. Je, tuko pamoja? Amen. Yenyewe kuna tudiferensie. Na hizi nile maizoli jinsi wa kufanyiki, na tudifiransi na watu wana kusanyika leo, si ni presence ya nini ya kolonne de fe. Nguzo ya nini ya mo? Ya moto. Presence ya kolonne de fe kila mara yote kisha unikana ya kuwa nijuu ya kuchoma bilio ya mubaya. Sudi mtu Kristo, ule mtu wa ndani ya kuprodile nini? Tunda nzuri ya mawe ni Kristo. Njoba tunakuwa nini neno na ya nakuwa sisi. Amen. Amen. Je, vubenize? Dieu, tu m'as dit les citations de Branham. Frère Branham dit ceci. Je ne suis en ce jour-là, en ce jour-là. Vous connaîtrez que je suis dans le Père et le Père est en moi, et moi est en vous. À ce quoi-ci, vous avez dit que ma baba est dans yangu, na mimi niko ndani ya baba, na mimi niko ndani Daniel. Il est dit. Vous voyez, en ce jour-là, c'est mon nom là, quoi-ci, vous voyez. Lesquels si vous gagnez aujourd'hui? Amen. Aujourd'hui, nous avons la semaine passée comme un disciple à Ujube Wanani Wana Bibrana. Nous voyons que les grands mystères cachés de Dieu sont en train d'être révélés. Oh, comment j'aime cela? Amen. C'est quoi si vous voyez en bas de l'Isikou? Il y a les autres, on a dit les 6
za Mungu ambazo zilikuwa zinafichwa ziko zinafanya nini zinafunuliwa. Kwa siku ya ujumbe ya ndugu Brenda mtu tunaona ufunuo wa mihuri ngapi? Saba. Amen. Hapa wengine bodi walitokea hata huko hakuna mtu anaweza kuzungumza juu ya mihuri ngapi? Saba. Hapa wengine bodi ambao walitokea hata huko hakuna mtu anaweza kuzungumza juu ya nini ya hivi vizazi saba vya kanisa. Bodi walikuwa nasema tu kulingana na ekritiri ya Luke ya Apokalipsi nasema kama tuliona nini mtu na kinara kia moto katika mkono wake. Na ile vinara vya moto ilikuwa ni majumbe mangapi basaba. Mimi ile majumbe basaba hakuna mtu alikuwa anazungumzia ni banani. Mimi kwa siku ya mjumbe wa saba siku hii ya leo ya ujumbe ya ndugu Branham ndio anaweza kutufundisha sasa nini ile vizazi ngapi saba. Anatuambia na majina ya mimi katika hii Biblia hautaona kama majina ya hapa majumbe mule ndani. Habana yeye. Sasa ilikuwa ni siri ambayo ilikuwa inapi? Na hiyo ni siri bure. Amina. Sasa anasema pale. Anasema a ce jour là, c'est-à-dire aujourd'hui, siku ya ujumbe ya ndugu Branham. Ndio tunajua masiri hizi zilikuwa zinapi? Ndugu Branham anataka kutuambia na majina ya baba. Mwe kwenye batu leo biko mu confusion. C'est pas nous on sait pas sana banco ici. Ujumbe pia ndio ya banco, wapia via banyama wala miti. Batu leo biko mu confusion frère. Tunaanisha biko na hii photo mu kanisa zao. Banafundisha juu ya vitazi sawa vya kanisa. Ingawa watu wasema no, hatuwezi kusema vitu vyenyewe biko mnini mu Biblia. Tunapaswa kusema tu biko mu Biblia ndio. Mnaweza kusema biko mu Biblia. So kwa nini mko na hii photo mu kanisa? Kwa nini mnafundisha juu ya vitazi sawa? Mnasema mjumbe wa kwanza alikuwa ni Paulo, wa pili alikuwa ni nini? Alikuwa ni Irene, Marte, Colomba, Luther, Wesley, mpaka Branham. Mnafundisha vile vyote, mimi ku Biblia hapa kusema majina ya wale bantu. Walisema tu ni nyota saba. So ndugu Branham ndio anakuja kutufunulia hapa na kutufundisha nani? Mimi mnajifundisha. Na haviko wapi mu Biblia? Ndio. Watu wako najicontradire bobe. Ndio watu kufundisha wenyewe haviko mu Biblia. Mimi bako nafundisha ile kitu. Watu wako bakimwili sasa. Ndio kwa maana kiko kitu kibaya sana kwa kuweza kumkubali kumuitika mtu mimi nakatala maneno yake. Kama mnaitika mtu mnachoku kuitika na maneno yake yote. Kama ni maneno ya Mungu. Ndio kwa maana sisi tunakubaliana na ndugu Branham mwenyewe kuna kuzungumzia vitu ni maneno ya Mungu. Amen. Amina. Hetefu benizi. Amen. Wewe mtafute katika Biblia mtu akisha kama jina ya nani ya Irene, Marte, Colomba, Luther, Wesley, aseme ndio mjumbe wa hizo zazi. Ni ndugu Branham ndio kuna kufundisha na Amen. Na tunaamini tu ni maneno ya Mungu ya wakati yetu. Mungu atakuta kutufunulia basiri zote ziweke wazi. Amen. Je continue. Je prends encore la pluie de la première et de la dernière saison. Na kamata mvula ya wakati wa kwanza na wakati wa mwisho. Frère Branham dit ceci prêché le 1960 le 3 mars. Il est dit au paragraphe 70. Nous avons une sentinelle. Asime tuko na nini na muli na mulinzi. Amen. Amina. Je tuko na mulinzi na sisi. Amina. Kama unaweza kuintercede juu yetu, vitu chola kama pale ile mti yenyewe unasemwa pale ni sisi. Sisi wantu. Ndio. Unaweza intercede pale alikuwa ni nini muli? Alikuwa ni sentinelle. Alikuwa mchungaji wako anachunga katika ile shamba ya miti. Ndugu Brenda anasema kama nous avons un sentinelle. Une sentinelle qui escalade qui escalade les repas de gloire. C'est tout qu'on a mulinzi ambao yuko analeta nile ripoti ya utukufu. Le Saint-Esprit fut renvoyé à la tour. Ase Roho Mtakatifu akaweza kutumwa tena kwa ajili ya kufanya nini? Mzunguko dans des hommes. Amen. Ase Roho Mtakatifu akaweza kutumwa tena kwa ajili ya kufanya mzunguko ndani ya nini ya watu. Et des femmes qui croient Dieu. Amen. Ndani ya watu wanaume na wanawake ambao wanaamini ndani ya nani ya Mungu. C'est le sacré la sentinelle le Saint-Esprit envoyé à nous comme une sentinelle qui veille sur nous. Amen. Aseme mulinzi ni Roho Mtakatifu ambaye alitumwa ili aweze kukesha juu yetu. Amen. Il est notre gardien. Amen. Amen. Jo mulinzi wetu. Wenye alituma kwa ajili yetu aweze kutulinda
kwa wanawake na wanaume leo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tu tunampata kwa wakati gani? Ni wakati waliweza kuintercede ule sentinelle wa kwanza ambaye aliweza kutuweka, aliweza kutuona kabla msingi ya dunia kuwepo katika kitabu cha uzima kwa mwana kondoo. Hakuruhusu Bwana aweze kututosha mu presence yake. Anasema hawa watu wako katika mti ya nini? Wako katika nini kitabu cha uzima ya mwana kondoo. Ingawa waweze kuproduce tunda, waliweza kuchungwa vibaya, waliweza kulishwa vibaya. Baada ya kupata injili ya mubaya, baada ya hebu Bwana baba tena muda basikie tena injili. Sentinelle kwa na intercedere. Saint Esprit ambaye anaonaka mbali. Unyana unaka ndani ya ndani ya roho ya kila mmoja wetu. Alijua hapa hapa tuko ba inosa. Mambo ni nini huko kwa sababu baubiri hapa ubiri injili. Baba tena muda. Mimi nitaingia ndani ya mtu ambaye ataweza kuweka nini? Chetereza. Ataweza kuwaroza tapalilia mzuri mpaka wakati wataproduce nini tu? Tunda. Amen. Wanyeleza kuintercedere kwa nini ni sentinelle? Ndio alikuwa gardien, ndio alikuwa mlinzi. Ndio Bwana anasema ni sentinelle ni Saint Esprit. Na kusini Saint Esprit afanye kazi ya kuyake kama vile wanamchoraka kama pijo ila anakuya. Sio vile. Saint Esprit afanye kazi vile. Saint Esprit afanye kufanya kazi ndani ya mtu. Ndio pale ndugu Bwana anasema kama leo yuko ndani ya wanaume na wanawake. Tukamuona anaingia ndani ya mtu wakati ile generation ndugu Brana. Anaanza pia sasa na injili ya kunini ya kupalilia, kutia manini maangre. Kuwaroze kusudi watu waweze kuproduce tunda. Ni ule mlinzi anaingia ndani ya mtu. Amen. Sasa wakati alikuwa ndani yake sasa juu iko na mtu anapandaka kenye iko na kenye iko na. Tukamuona dada Shefedi akamuona iko yulu kule iko na mwanga nini maji. Iko na mwanga nini? Saint Esprit ndani ya kanisa. Katika vizazi vyote. Amen. Amen. Dieu vous bénisse. Amen. Ndio matematiki ya ujumbe ile na inaomba nini ufunue kusudi uende. Uende wenye revelation frère. Na ndio nafanya kama watu wanakuwa nini tofauti na wengine. Amen. Amen. Ndugu Brana anasema hivi. C'est la sentinelle de Saint Esprit envoyé à nous comme une sentinelle qui veille sur nous. Amen. Asema ni mulinzi Roho Mtakatifu aliyetumwa kwetu ili aweze kukesha kwa ajili ya yetu kama vile mulinzi. Il est notre gardien, ni mulinzi wetu. Le Saint-Esprit fut envoyé pour conduire les hommes. Roho Mtakatifu akatumwa kwa ajili ya kuweza kuongoza wanadamu pour les watu pour être la sentinelle de nos âmes. Amen. Roho Mtakatifu akatumwa kwa ajili ya kuweza kuongoza watu ili wakuje nini? Walinzi wa nafsi zetu. Amen. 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 Ina maana nzuri kusema kama Mungu anakuwa na dini ndio na nini na nafsi. Nafsi. Hata huyu mulinzi mimi aliweza kutumwa hapa ndio kulinda nini na nafsi. Amen. Amen. Exactement vous l'avez dit nous kweli kabisa. Les hommes ne doivent pas veiller les uns sur les autres. Hapana. Aseme watu hawezi kukesha kwa moja kwa ajili ya wengine. Hapana, ndio vile maandiko nasema. Kama mulinzi analinda mji na Bwana halindi ile mwenye analinda analinda mguu mbure. Ifo mulinzi mwenye akoe ni Bwana pekee ambao ni Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ndio anapaswa kutulinda. Hapana watu walindane. Alifanya hivi, alifanya utaongea na mkosa. Sasa alifanya hivi, alifanya wewe unafanyaka nani anasemaka? Kama alifanya hivi alifanya kile huko na kia kufanya wende muone hapana kwa kutuambia bado uko na mlinzi wende polisi uko na mlinda wewe unapaswa kutulinda prayer na ndugu na dada ni Saint Esprit mwenyewe ndio anajuaka ndani ya roho zetu ndio anajuaka nafsi zetu ndio unaweza kufanya kile kitu petete ulikuwa inosa vipiko vitu vinafanyika kama mimi kama vile Saint Esprit pale za kuintercede juu yetu aliona hapa watu biko banini baino tatizo ni nini huko kumazabahu hapa kubaswanye dine hapa kupatia injili tupatie tena muda ndio amen amen hiyo kitu kinaweza kufanyika tu hivi sasa mtu ashaanguka mkosi ipo hiyo sasa acha nipatie mfano leo hapa ilikuwa ni siku gani ile nilikuwa ku garage ya ndugu kule nikaweza kupigia watu moja simu juu ya nani ya bonnet ya gari yangu ile. Nikapigia simu tukaongea nao akasema iko bien nini tu sakina na isemu kana yenyewe unatafuta. Nikasema okay sawa kama ni vile unataka nini ulipe kusudi vuye kuichukua watu wa mimi kwa kunatafuta vitu ya vile tunaweza kufika na itosha nini
ku advertising yetu kusema kama ile ya kuuziwa nikalipa bila kuona nini ki kitu yoyote. Leo kufika kule sasa kwenda kuona kitu kijeni nilipa hakikuwa kio kia mzuri. Ikaonekana mimi nakuwa nini inosa mwaine nini mwaine mangu. Naambia hapana mnirudie hiki kitu kio kia nini kia mbaya. Haiko kitu kijeni nitaka sema okay hiki ni kia mbaya. Gari yako yuko hapa. Kamuza gari yako kusema ile kule. Juu ilikuwa vitu vilikuwa ni bullet na nini na bumper. Bumper wakairudisha, bullet ikabakia, ule ndugu akachukua naenda nayo kule. Mimi naenda mnini mu office ndio wanirudishia refund ya bumper. Ule ndugu akaenda ile bullet akaitia pale karibu na nini na gari yangu. Mkutoka mle mu office ndio kuangalia bullet, eh kumbe na wewe ni hapo alibi. Kurudia mule kumwambia si wewe ina take 1 hour bwana tuambie sasa mimi ni hapo alibi kwa hiyo ndio ushakuharibisha kule. Sasa kuharibisha mwenyewe anasema ni rangi kiko rangi ilikuwa pale mseme mimi nilikia na rangi pia nipakala hapo. Sasa msiona sio rangi tu tuna pine ya gari chakupite huko ni reverse. Sasa mimi ta reverse huko maki nilikuwa mimi naenda bila cha kitu kingine kia kuuza. Nikaenda kwanza na kitu kingine kia kuuza mimi na kiacha pale chini. Unaona mimi na make sense. Anasema hapana. Kama ni vile wewe ulete ile gari tupime ile ile maondoke nipita kwa ile gari. Kama sio yoyo utaburishi. Kama ni yoyo wewe ndio unaomba. Sasa wakati tulifanya vile sasa. Wanapo sasa sema hapo basi sio tuite polisi ambe usaidia hii kitu. Polisi akasema okay hakuna shida hii ni kitu hii yani hii benyewe kumalizana. Polisi hukumalizana sema twende bakaenda. Wewe ndio ulete tulikisema na kuonesha gari. Nikaleta gari tuli ya pili kutia pale tulikuwa na ule ndugu tunaisha na yuko nyuma. Sasa gari kupima pale bibi akasema okay. Mnataka kupima okay. Gari ilikuwa jilikuwa. Nikamwambia ndugu zangu tuelewane mzuri hiki tu mtakiharibisha tena nyi benyewe msitatembeze. Nikapatia funguo ingia mndani uhakisha wewe mwenyewe reverse sasa uangalie zile mambo zitakuwa pale. Akaingia mwenyewe mndani ku reverse kuingia gari ni 1.5 time ndio kilibomoka zaidi kuliko ile ile gamu. Na manjoroko inakuwa nini tofauti? Inakuwa tofauti na ile yenyewe ilikuwa pale. Ndio jamaa kwanza kuangalia sasa sorry man you are innocent. This is a different and not even see it's broken. I said sorry man you are nice boy. Yesterday juu jana anaweza kunichambula sema no uko na angaisha tu kwa polisi wakiwa kukusaidia na iko hivyo ya polisi akachambula. Sasa nilichambula jana ukurepeat akufanya kitu yoyote uko mtu mzuri sana. Nasema mbona mimi nakuwa innocent sasa juu shaka yanibishia nyingine ngambo. Ngambo ya pili ungekupatia watu ku discount wanakipesa unakibomolelea sasa ngambo yote. Ndio tatizo nyewe kuna watu leo. Kitu kinaweza kufanyika kama uko innocent bakia tu kwa ngambo. Ya kambo yangu Mungu mwenye atakutetea. Amen. Mungu mwenye atakutetea sasa. Amen. Amen. Nika kitu kadogo tu mimi yule mtu alijifunza kupitia ile kitu. Kwa nichangula anasema yake pale sikumrudishia akasema okay unataka tu nilete gari uvanye okay. Unataka gari yeye mwenye atakibesi bali kibomola sasa zaidi kuliko ile nyingine gari. Ndio kiana tulikuwa naye akacheka. Sasa hivi sio unaomba sasa. Bila haribika ngambo yote mimi. Ile kisili kwa tulia kwanza ungekiuzishia mwingine mmoja. Ambia mcheck makamera zenu sasimu wakati mlikishusha Bugatti mwenzako alikiangushia kupinde chini. Sasa hapa ilikuwa bianaisha foto ilikuwa yasema okay maki na huko innocent. Angalia kwa makamera wenzako walikuwa wakiharibisha huko sasa. Nasema kamera zipona tumiki hiyo sasa. Ule kiana kumwambia mtu akishapia kuiba hapa maana yake makamera zitakuwa zitumiki. Tukacheka sana. Nasema pole sana ndio ulimwengu ya sasa watu hawaitikaki nini? Kosa. Mimi kama huko innocent makile kitu watakutetea. Amen. Na sisi hapa tunaonekana tuko banani ba inosa mbele za Mungu. Ndio. Kama atuweza kuproduire ile tunda, jua nini? Ilifanye pakue watu wa kuprojet injili sawa sawa buruki tuweze kuproduire tunda. Sentence bila kakia kutendea kwa intercede. Nipatie nini mwaka hii? Hapana miaka 2. Hii moya. Iko na kia kufanya. Kama ba produire bwana ndio ubakato na watoshe mu presence ya ndio neema ambayo ilikuwa revendiquée par le Saint-Esprit qui est le sentinelle. Amen. Il Saint-Esprit nous a protégé. Amen. Amen. Dieu vous bénisse. Amen. Tumandiko nasema nini? Aseme hapo mwanzo palikuwa ka nini? Neno. Na hiyo neno ilikuwa nini? Mungu. Na hiyo neno ikafanyika? Mungu. Ikapia ikaishi miongoni mwetu. Tukamwona Yesu Kristo wa kuguswa na kuonewa. Amen. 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 Bali mwanzo sasa hiyo neno ilikuwa kwa juu ya nini ama? Ya maji. Kinaganaga juu ya maji. Amen. Amen. Leo tukisema kama Yesu alitembea juu ya maji, sio vya kushangaza sana. Juu zamani alikuwa kwa juu ya maji. Amen. Amina. Mimi leo tukisema wewe friend ndio unatembea juu ya maji, watu watashangaa sana. Sasa ni mrosi, hakuwezekani. Wewe tunapasha na sisi utembee juu ya maji. Amen. Amen. Petro alifanya. Haleluya. Amen. Amen. Amen.
juu ya nini? Alifanyika kuwa neno. Aliamini. Ndio. Baada ya Saint-Esprit kuintercede juu yake. Que Dieu vous bénisse. Amen, amen. Ndio kwa maana kule Saint-Esprit leo ndugu Branham anasema iko ndani ya mili ya wataka ya watakatifu. Sasa tunapaswa ku make sure tuweze ku produce tunda ya mzuri. Amen. Hata tukitaka tu ku roho sio tunaamini upendo. Sio tuko naenda munyaku. Sasa tunda ya unyaku iko wapi? Wewe ukiangalia kwa kutetaka usingiliana bila vitu vyote ni vyako, hakuna vitu vya Mungu. Hakuna siku mshanga acha kazi yako kusudi mfuate Kristo. Wewe kila siku wewe ni kazi na ndio kazi. Hakuna siku ya bure yenyewe kumfuata Kristo. Na jimaje wewe unaenda mkazi. Maandiko yanatutemwania kwamba watu wote wale wanataka Kristo walikuwa na dini na makao. Watu wote wanapotaka Kristo walikuwa na kazi. Ndio. Matia alikuwa na kazi yake. Yohana alikuwa na kazi yake. Acha nipatie ushuhuda nyingine. Tuko na ndugu mpaka kumalau alikuwa anasema hivi. Anasema sasa ile andiko nasema ya kwamba watu wote wenyewe waliacha vitu vyote washakuwa kwa Kristo, Kristo atawapatia nao maradufu. Anasema hivi. Sasa na wenyewe waliacha mabibi, Kristo atawapatia mabibi vya kile vingine. Sasa yeye akaanza kusema. Nyumba nikakuwa muelewa kumbe alikuwa kwa Yesu wa Mashiwa. Baada ya Yesu wa Mashiwa wao grace iko vipi baada ya wao mabibi wapi? Eh ndio nyumba nilikuwa muelewa sasa. Ilikuwa tu basi bwana wetu mwenyewe Yesu bwana anataka mabibi wao atawapatia nao mabibi mingi tena. Nasema hii ndugu anaenda mbali. Kumbi yeye ni Yesu wa Mashua. Nyuma ndio nilikuwa mwenye. Wapi sasa naanza kuandika kwamba Yesu wa Mashua. Polygard, yeye ba mingi ndio alikuwa anaamini mbi ya mingi. Hebu janja kwa shetani sana. Kama unaacha kazi yako kwa ajili ya Kristo, atakupatia nao maradufu. Maradufu. Kama unaacha familia yako, wala unaacha mama yako, Yesu atakupatia wengine. Mimi nilivivu ile kitu, nilishi mkambi bila nini? Ba mama yangu wote wiko kwa mimi, niliona ba mama ba mingi mwe. Walikuwa wananishughulikia. Amen. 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 Ah. Que Dieu vous bénisse. Amen. Hapo sana kwa na council ma shift zangu, tunasema leo tutaripete mwimbo. Eh bandu wanasema niko busy kwa busy. Oh. Atuwezi wacha hata siku moja kusudi tufanye practice juu ya kazi ya Mungu. Watu biko busy. Eh. Mbatu wehe. Mbatu ya takundane vantu bengi sana. Sige tutenda munyaku. Nema ehe. Nema uu. Na grasi kule kuhu. Tutenda munyaku. Matayo ni hata kazi yaka. Kwa mvuvi wa biyao nifo wa samandu. Asame we acha njua unifati. Hii. Sasa watoto watakula nini kule leo. Akuja tu. Zakani mtoza ufu. Hii. Anaacha kazi. Tanzate. Niwa Tanzania wale tunajua sirtu ubongo. Nataka mabizi ya mingi. Mingi wana wala wapiga mabizi sana. Wana mpatia marisi sana kwa mbili ya baku. Anakuwa na bisha bimbe. Anakuwa na marisi za watu kumi mfuko na ya. Na ya na makuta. Anasema ilio habibukua mzuri watu walikuwa na complain. Aliacha vile vyote na mfata Kristo. Baada ya kugugua sasa reality. Zi, watu wote mayati ninyanganya nitakarudishia maradu. Maradufu. Zakawa takondani watu baiki kizazi. Usijitape kufuwa simi situ niamini ujumbe basi vineshia, tuko naika kufana. Hata kama neema isha kutetewa kwa juli yetu, tuko naika kufana kufuwa kufuwa kuproduli sase pe kuunda ya badu ya kuingia mungini, mungu ya kuo. Kedie benise. Kedie kubenise. Nina kusaulika ndugu Branham anasema kama mulinzi ni nini ni sente? Sente spirit. Na ule mulinzi leo yuko ndani? Yani yetu. Yuko na veye kwa juli yetu? Kwa juli yetu. Sasa tutashimama tuweze kuomba Mungu nisema ni ajili ya mfupi tu. Tutaendelesha Jumapili ijayo kama Mungu anatujia msaada. Tutakuwa na somo lingine. Please mkuje kwa muda, tutaanza mafundisho ya sasa ambayo inaitwa juu ya siri ya mlima wa mageuzi. The Ministère de Montagne de la Transformation. Ni mafundisho mrefu sana. Mungu ashatia neema tunaweza kuanza Jumapili. Sasa kwa leo ilikuwa ni haka kaimjini kafupi tu. Kakuonesha kisi Roho Mtakatifu anaweza kuintercede juu ye. Tutatetea. Asema ni injili ndio nubirua mbaya ingawa vipo kuna ujumbe mimi hapa basomea kwa ujumbe bale hem tena. Wapatie tena muda wavumilie. Amen. Amen. Na ndio mambo yanafanyika tena leo mlimwengu wa ujumbe. Ingawa kwa ujumbe tuko nao mimi watu hawana muda ya kusoma ujumbe na ujumbe wake. Sasa wengine wanaitika ujumbe mimi wanakataa ujumbe. Ambao ni kitu kia Mungu. Kwa mbaya sana. Frère Branham anasema dans un délivrance total ukombozi mkamilifu. Anasema kama Emma, tunajua Emma asmako. Asmako inashuka kwa fasi kwenye biko nini kichu? Chuma tu. Kubudongo pana ibana na waka tu ni muvi. Sente spiri inashuka kwa fasi kwenye biko mwenzako sente? Amen.
kusudi uko ule mtu wa nyongo na recevoir message maana unapaswa kuwa na nini na Saint Spirit ndani yako kusudi ndio uite nini ngine Saint Spirit ndio ile imani fanye kazi ndio profondeur ite ngine profondeur. Amen. Amen. Wewe mwenyewe uamini yako unataka upate ujumbe. Wewe mwenyewe mkubali ujumbe unataka kwa kusomea nabii. Kubali kwanza ujumbe kwa kusomea nabii na ufuate benye nabii alisema. Vitu kishafuata benye alisema utakuwa kwa ndani si ni yeye mwenyewe. Sisi si tunafollow nyuma. Tunafollow nyuma basi. Kazi ni yeye. Sisi tunafollow. Mungu aturehemu sana. Amen. Tutasimama tuweze kuomba Mungu. La grâce est pour l'épouser, il est bien répété, Omida Zakarika, Ose, c'est la grande nuée, au milieu d'acclamations, la venue du Seigneur Dieu. Oh oui, la grâce est pour l'épouser. Introduction dans l'âge de l'épouse, oui, condamnation de la Odyssée. Oh oui, la grâce pour l'épouse. Oh oui, des jugements. Oh oui, introduction dans l'âge de l'épouse. Vous êtes oui condamnation de la Odyssée. Cette grâce est venue au milieu d'acclamations. Criez grâce, grâce, grâce. Assez la joie sur la terre, jubilé dans le ciel. L'adoration du temps du soir, oh la grâce pour l'épouse, oh oui, les jugements divins. Introduction, introduction dans l'âge de l'épouse, oh oui, condamnation de la vie. C'est oui, la grâce pour l'époux. Alléluia, les jugements. Oh, oui, introduction dans l'âge de l'époux. Oh, c'est oui, condamnation de la vie. C'est oh, la grâce. Pour épouser la voix du ciel, Dieu qui rétendit dans ses derniers jours. Sortez d'après elle, mon peuple racheté, et allez au-delà du temps, pour la grâce et la grâce pour introduction, introduction dans l'âge de l'époux. Vous et oui, condamnation de la vie. Oh, la grâce est pour l'époux. L'époux est légit, j'ai ma vie. Introduction. Introduction dans l'âge de l'époux. Alléluia, condamnation de la Odyssée. La grâce pour l'épouse, c'est la lumière du roi. Promis à Zacharie, la troisième, c'est la grande la pyramide coiffée,
Maintenant, Seigneur Jésus-Christ, enseigne-nous de nous aimer les uns aux autres. Enseigne-nous, Seigneur, de chercher plus en plus, car il n'y a plus de temps, Seigneur Jésus-Christ. Merci pour les messages et les messages que tu nous as envoyés pour corriger les erreurs du temps de la fête, pour nous avoir, Seigneur, nous préparer pour que nous puissions être ces gens-là qui sont en train d'entrer dans l'enlèvement jour après jour, Seigneur. Jésus-Christ, pardonne-moi toutes mes pensées, mes péchés, mes suites, mes faiblesses. Pardonne-moi bien, mes frères et sœurs, mes mamans, les malades, les affligés, puisse tout le monde guérir, Seigneur Jésus-Christ. Ramène tout le monde sur la ligne de ta parole, car nous avons besoin de toi. Nous-mêmes, on ne peut pas s'en sortir.
Dieu bien-aimé tout-puissant, nous venons en toi tel que ta parole nous le dit, que venez à moi avec tous vos fardons. Dieu est le seul et l'unique Père qui peut pardonner tes enfants et donner les réponses. Donnez-nous cette réponse céleste. Alléluia. Donnez-nous l'évidence.